Ni Vala Court. Nazungumza mke kutunza pesa za familia. Sasa kwa asilimia kubwa Japani wa mwanaume akipata mshahara anampa mke atunze hiyo pesa. Ana either anaka akampa mke pesa yote au akampa mke asilimia 75. Ama mke au mshahara ukaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya mke. Kwa hiyo mume akitaka pesa anaomba kwa mke, anapewa au anapewa kidogo pesa za kutumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mke ndio anatunza pesa za familia zote. Ni tamaduni na mazoea ambayo yanafanyika Japani kwa asilimia kubwa ya wanaume huko au kwa mazingira ya Japani ni kawaida iko hivyo. Unaweza ukaiapply kama unaona inaweza ikawa ni nzuri na ina faida pia. Hem, jaribu kuiangalia pia hii na ui practice, inaweza kawa ni nzuri zaidi kwa baadaye. Asante.